Distance ya 2 meters. Harakisha ukidogo hizo mbili. Ni distance hapa, yeye kuna hii distance hapa katikati. Eh chuma. Hapo kia kuna na msaada. Haya mbona. Hapo Mombasa kuna mradi mmoja hapa na brother. Eh chuma aje vikipiki huko juu. Wait. So no one is going to pick up pale. Erico! Panda,
No.